sema. Wakazi katika kaunti ya Kilifi hawakujitokeza kwenye maandamano ya azimio la umoja siku ya Jumatatu. Badala yake wameitaka serikali kuangazia tatizo la kupanda kwa gharama ya maisha. Ahmed Bahaji aliungana nao wakitoa hisia zao. Naam, hapa ni Kibaoni katika kaunti ya Kilifi mkabala tu na chuo kikuu cha Pwani ama ukipenda Pwani University. Tunataka kutangamana na wakazi wa hapa Kilifi tusikie upande wao. Je, watafanya maandamano? Wamefanya maandamano? Maisha upande wao yako vipi? Watupatie nao maoni yao kuhusiana na maandamano haya yanayoendelea katika sehemu tofauti nchini yanayoongozwa na muungano ule wa Azimio. Sasa tutaanza na mama hapa. Mama, niambie unaitwa nani, alafu maoni yenu na nyinyi ni yapi kuhusiana na maandamano haya yanayoendelea. Je, hapa Kilifi na nyinyi pia mmeandaa maandamano yenu ama mko sawa? Hatuko kwa maandamano, tuko sawa. Maandamano hapa hatukufanya maandamano. Kwa sababu sisi maandamano hatuonei maandamano kwa sababu sasa tuko na maandamano tunaenda kuumia. Ila tunavyotaka ni kuomba Mungu tupate mvua, tupate maisha mazuri. Kwa sababu bila mvua hatuwezi kupata, ni uchumi utasindi kukua njoo. Ni tufanye ninio kitu cha muhimu kufanya mkutano mkubwa kama wa maombi, tuombe Mungu atupe mvua. Hayo ndio maoni yangu. Tukisema tunaenda kwa maandamano, nafikiri si jambo zuri. Cha msingi ni kwamba tuweze kupeana dialogue a chance, tuweze kuja pamoja tuzungumze, tupate mwafaka. Sioni haja ya kwamba watu waanze kuwa kwenye maandamano, labda hata wavunje vitu. Takwa haipaswi hivi, si vizuri. Maana kesho tuna wa Kenya, na kama kuna jambo litakalo taharibika, ni sio Kenya tutaharibikiwa. So tuje pamoja, tushirikiane kama vile Mombasa inavyofanyika kule. Tuje katika dialogue, tuzungumze, tuafikiane. Maandamano hayasaidii. Kwa sababu tunaenda kwa maandamano lakini hakuna la maana bali nini tafikiane. Sogea hapa na wewe. Na wewe niambie jina lako alafu msimamo wenu wa Kilifi. Halo, mimi naitwa Daddy Tuktuk, na hapa tuna madereva, tuna wafanyakazi mbalimbali. Kwa ukweli kuna wanafunzi pia wa Pwani. Kwa ukweli maisha ni magumu. Uchumi umekuwa mgumu, mafuta yako juu. Ukifika jioni urudi kitu chochote nyumbani. Sasa kila kitu inaliwa, uchumi umekuwa mgumu. Hapa tuandamani lakini tunataka wakae wakubaliane. Tuwe na kuelewana, maisha yarudi chini. Mwanaume anaumia. Lunch hatujakula, sapa tujitenda na nini nyumbani. Tunataka mabadiliko. Hatuandamani lakini tunaomba serikali waelewane. Waelewane, wakae mezani, mafuta yashuke chini. Haya. Na wewe unasemaje, unaona maandamano haya yanayoendelea yana umuhimu gani kwa mwananchi? Hapo mimi naona umuhimu ni kwamba wakae wakubaliane hii hali ya gharama maisha iweze kushuka chini. Maana sisi wananchi wa chini tunaumia sana. Mm. Uchumi umekuwa juu sana. Nani mwingine? Nitakushikia mike, toa maoni yako. Okay, mimi naongea on the behalf of the comrades hapa Kilifi. Tunasema uchumi ni mbaya. Hata kama tuna amani lakini tuomba kwamba Ruto aangalie, tunataka amani lakini mambo ya uchumi yataremsha chini bana. Sisi tunaumia hapa. Tunauza nyanya moja shilingi 20. Nyanya moja ni mbao bana. Sasa ukiangalia bei yenye yakula hapa, tunaumia kisi kama wanafunzi. Tuna inama ya kutosha, pesa hakuna, wazazi nyumbani hakuna pesa. Uchumi shuke chini bana. Tunataka tu. Maandamano ni muhimu lakini tunasema hapa Kilifi kama wanafunzi wa Pwani, uchumi ikuje chini, tukae maisha mazuri hapa, tuache kuinama kila wakati bana. Eh. Mimi haya yanayokuwa ni mabaya. Kwa hivyo haya maandamano mimi naipenda iwe unga uteremke, mambo yote iwe hakuna shida yoyote. Kama hawataelewana, sasa tutabaki vipi? Si tufe sote? Kwa hivyo yeye si Ruto na kae afanye bidii aregeshe kila kitu ili tuwe na uhai. Kwa majina naitwa Dickson Murethi, mimi ni mwanafunzi hapa Pwani University. Naongea on behalf of comrade na kila mwananchi Kenya. Hii maandamano ni muhimu sana. Na kwa sababu ni serikali imefanya maandamano yatendeke. Naona uchumi kwa gharama maisha imepanda na kila mtu anajua hivyo, si ndio? So tunaomba hiyo maandamano ni Ruto ajue ya kwamba wananchi wamekazirika. Naona ni kumwalati. Hiyo ni kumwalane, tumwambie tunataka maisha ikue kama kawaida. Isiende juu sana. Nyinyi watu wa Kilifi, maoni yenu ni yapi kuhusiana na misimamo hii ya maandamano? Maandamano mimi naunga mkono kwa sababu gani? Sasa hii mimi ni mfanyabiashara hapa. Zamani tulifanya biashara vizuri. Sasa hii vitu havishikiki sokoni. Tunaenda sokoni tunajua tunatoka bila.
So mimi maoni yangu ni kwamba hawa watu wawili wakae waongee waelewane, wakubaliane maisha yawe sawa. Sisi tunapata shida. Sasa tukaona shule, karo za shule pia zimeongezeka. Tuko pale na mtoto wangu center kwenda university. Ninang'ang'ana ninashindwa. Mambo yamekuwa juu kabisa. So mimi ninaomba hawa watu wakae waelewane. Hii vita hatitatusaidia. Hii maandamano kama ni ya amani ya vitu viwe sawa. Mimi naunga mkono. Nakubaliana mama. Nakubaliana naye. Haya. Na umewasikia maoni ya wananchi kutoka hapa kaunti ya Kilifi katika sehemu ya Kibaoni, wakiwa wamesema wao hawakufanya maandamano, lakini wametoa hisia zao ya kutaka swala la ugumu wa maisha kuangaziwa. Nikiripotia KTN News kutoka hapa Kilifi, mimi naitwa Ahmed Bahaji. Na viongozi wa kidini kutoka